Sena aja ki goda. Kali bwana. Hey bwana, kule shamba ndo umefanya nini? Nimefanya nini? Ujua ulichofanya. Sasa ndo uniambie wewe. Bwana funga funga ugonjwa. Hiyo sasa dharau. Nimefanya nini? Wana wewe ndio umekuja hapa nyumbani kwangu uje kuniambia kwa umefanya kitu. Umefanya kitu gani? Bwana kupatile. Umeuza mpaka sehemu yangu. Nimeuza shamba langu. Sio shamba lako. La nani kumbe? Umeuza sehemu yangu. Hapana. Lile shamba ni la kwangu. Ila wewe ndio kila siku unaongeza, unachoma majani nani unaongeza mipaka. Lakini nimeuza shamba langu uje kupatile. Unajua bwana funga funga. Ugomvi mimi sina haja nao. Kwa nini wewe unatafuta ugomvi kwa nguvu kwangu? Sasa ugomvi wa nini mauza changu mimi? Hata kama unataka kuuza shamba lako, matajiri wapo. Matajiri wapo. Eh. Sasa kitu kimoja nakwambia. Nenda kamwambie yule bwana aliyeuza, uliomuuzia pale. Asiendelee tena kulima pale au kujenga ni sehemu yangu. Hapana nimeshauza kila kitu. Pale sio kwake. Sehemu yangu ile. Ile ni sehemu yake. Bwana ile sehemu yangu. Ya kwake ile bwana. Sasa hiyo ugomvi ni wewe na yeye lakini mimi nimechukua hela. Ugomvi mimi na wewe ndio unauza. Sasa ni sehemu yangu nikupatie. Mbona unakuwa hivi ndugu yangu? Wewe ndio unatabia kila siku wewe. Nikifika hapa mimi nikiweka mpaka unachoma majani, unaongeza mpaka. Kila siku unaongeza mpaka. Mimi sijui mazao ya mabaya. Mazao ya mabaya. Kwa kuwa tumezoeana ndio unataka kunifanyia ubaya. Wala. Sasa wewe bwana haina haja. Wewe na mimi hapa tutakuwa tuelewane. Kwa sababu mimi niko nyumbani kwako. Lolote nitakolifanya nitakuwa nimevunja sheria. Mimi nakwenda kwenye haki. Sheria zipo. Mimi nakupeleka mbele sasa tujue. Ah, tena huko tena ndo kuzuri huko bwana. Popote ninashinda sababu nimeuza haki yangu nikupatie. Sawa. Tutafanya vizuri sana. Tena kachanganyikiwa vibaya. Kachanganyikiwa sana. Na umempatia. Ah, yule unajua anatuonea wivu. Kwa sababu gani mkarango? Kesi yao na sisi tunajenga nyumba hii. Kaambia tunamaliza. Tunalala mahali pazuri. Sasa ndio anaona wivu. Ya mashamba nao siauze. Ni kweli. Na yule naye unajua sija katuloga yule mzee. Anaonekana ni mchawi yule. Ah, mke wangu mimi nimeshaloga tumboni mwa mamangu. Kwanza mimi unajua uzito wangu umekaa miezi 12. Halafu kutembea. Nimetembea nikiwa na miaka 10. Kuongea, nimeanza kuongea nikiwa na miaka 17. Na ndio maana sasa unaona naongea sasa utafikiri nimeka ulimi mpiga debe mdomoni. Hatari. Najivunia kupata mume shupavu. Ah, sasa. Ndio maana wewe mkango unauliza unyevu, unyevu choni mtu asipokojua atakunywa ataoga. Hatari. Ndugu zangu, nimewaiteni hapa kwa jambo moja. Usani bwana funga funga. Ndio. Badi kupatile amekuja kuleta malalamiko hapa. Kwamba wewe bwana ulipouza shamba lako umeuza na kipande chake yeye. Kasema ah funga funga unamjua mimi? Kambia hapana. Huko unafikaanza hili ni bwana. Sema ni kweli auza shamba lake, auza na kipande changu. Kasema basi mimi nitamwita yeye. Nitakuta wewe ufuatie mje kwangu pale tuzungumze. Tuzungumza kama si watu wazima, tujue tunafanya ili swali tuweke sawa. Saje? Mnafunga funga maneno alokuja kusema na adikupatie ni ya kweli. Shamba nililouza ni la kwangu na chukipanda na chukilalamikia pia ni cha kwangu. Sasa kama cha kwako, kwa nini bwana adikopira kupatiaje kwa kwangu kutoa malalamiko? Ni wevu. Wevu wa nini sasa? Kwa sababu nilipata hela. Nikupatie. Nakusikia mwenyekiti. Hebu naomba nieleze vizuri. Wewe ndio kuja kutoa malalamiko kuhusu kwamba bwana akachokosha eneo lako. Yeye unazungumza umemsikia bwana anapomhoja anajima swali ya hebu ongea sasa ilivyokuwa imekuaje mpaka bwana amekuja kulalamika kwamba akachukua shamba lako. Sawa mwenyekiti, nimekusikia. Unajua mkishafikia umri wa utu uzima haina haja kugombana. Ni kweli, na sio vizuri. Ugomvi unaleta vifo. Kweli. Unaleta faraka, unaleta chuki.
unaleta mabalaa mengi sana katika maisha. Mimi singependa vile. Hivi mwenyekiti, haya mashamba sisi tumelisi. Huyo mzee dikupatile. Mzee Jako mwenyewe. Jako mwenyewe. Ndio mimi nimelisi ile sehemu. Na huyo bwana naye, hivi miaka yote tunamiliki hizi ardhi, tusigombane, tuje kugombana hapa mwishoni tutakuwa wazee na sisi. Hayati mana. Huyu bwana ameuza sehemu yangu. Mwenyekiti, mimi siwezi kuja hapa kuongopa. Niongope nini mimi? Mwenyekiti, toka lini mpaka ukawa katikati ya kichuguu? Mpaka unakaa kwenye fereji au kwenye mto? Unamsikia huyo? Sasa mimi naona ile swala ili kuondoa utata. Ikiwezekana yani. Twende eneo la tukio. Tuangalie mpaka kaiza mwisho wapi, ushamu mwisho wapi, wewe wako wapi, mwisho wapi ili tuondoe haya matatizo. Hilo ndo ninalotaka mimi mwenyekiti. Hapo ndo usahihi kabisa. Tusipange maji hapa kwenye kinwa. Tutoke na hapa, tuende eneo la tukio, pata julikani hapa panani, hapa panani. Bas. Sahihi kabisa. Mwenyekiti, mimi siendi kwa sababu shamba ndoza ni la kwangu. Umemsikia huyo? Umesikia ugomvi huo? Sio ugomvi. Hataki kwenda. Hata polisi anapomkamata mtu kama hataki kwenda kituoni. Sawa, liko pia lakini una uhakika maji kabla ya tujaenda kwenye mipaka wenyewe maji ishindikana. Inabidi tuende maeneo tukaangalie ili ni kweli hapa kwako, hapa kwake. Maana sisi kama mnagombana ndio liko ndani mkaongopeana kwa shamba lake, umeshamba sio? Hapo ndo penye usahihi sasa mwenyekiti. Tuingoe serikali iende kama. Ile tukio. Itatoa haki. Tatizo nini bwana? Sisi tumebaishaji huyu bwana. Ndio bwana, acha niseme. Anaongea macho baridi tu bwana. Hivi mwenyekiti, tukaini mpaka ukawa mlimani. Mpaka kia mkamfereji kale ka mto ndio nipouza mimi. Funga usiletu mabaishaji. Sasa kumbe mpaka kwa funga nikupatire mpaka kwa. Ngoja, ukitaka huni mimi nitakufanya huni hapa hapa mbele yangu. Mwenyekiti, mimi nataka. Unavunja sheria. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya kitu. Mwache ningate meno mwenyekiti. Mimi naje ndani nani wako hapa? Mimi ni mwenyekiti ndio wa serikali hapa. Unaona, nini bwana? Kachini. Nataka kutambiana hapo. Unaona? Yaani hii inaonyesha moja kwa moja ndio kupatia na makosa. Mwenyekiti anakudharau huyo. Unajua ndio kupatia umenikosea sana. Sana. Kadharau serikali. Kosea nini? Hapo kafanya makosa tayari. Hii tayari kosa. Mwenyekiti washiria kumfunga huyo bwana. Washiria unashinda kuchukua tu wale. Mimi yanifunge. Sikufunge. Umfanya makosa, umefanya fujo kwa mwenyekiti. Na una unapinga pinda bwana. Nimetoa maamuzi. Wewe nichukue sheria mikononi mwangu. Mimi niko tayari kujiajea. Na sasa nimetoa maamuzi. Na wewe huyu sana kutetea. Sio kutetea. Utatembea nafsi. Nikupatie. Mwenyekiti. Ndio. Yaani kwa lazima nikombe kweli ni kweli kipande chake mimi nimeuza. Nimeiba. Nimeiba. Wewe mtu kataka shamba hela nzuri atakutoa mimi nifanyeje kwenye kitu? Nikajua nenda kwa rafiki yangu. Hii itafaa kwa rafiki yangu. Ipo kwa rafiki yangu imekwisha. Sasa unaje na vya mapema. Kwenye kitu kuna karaki kako. Utakula wapi mwenyekiti? Mtu anakula sema yangu akasa. Ndio kazi yenyewe zi mwenyekiti. Mnafikiri mnalipwa nini? Mimi najua. Sasa nikupishe. Kila mtu anamwambia bwana kuna pesa. Bwana funga. Kipengule mwanangu. Hebu naomba uniambie ukweli, huo ujauzito ni wa nani? Yaani ni bora uniambie mimi kuliko ni ule mzee akija. Sijui itakuwaje. Lakini mama,
Misi nilikwambia nitakwambia. Utaniambia lini wakati muda ndio huu? Utaniambia lini wewe? Hebu niambie wewe ujauzito wa nani huu? Hebu naomba uniambie hiyo mimba ya nani? Mtoto usisikie. Yaani wewe mtoto una kilanga wewe. Yaani mtoto una kilanga. Juzi tu imekuja kuletwa barua hapo. Karibia unataka kufunga ndoa kwenda mjini. Leo hii mwanangu unaenda kulikulupua mimba lilikotoka. Hebu nitajie wewe ujauzito wa nani? Nataka leo nimjue huyo mtu alokutia hiyo mimba. Nitajia haraka. Sio unanitolea tolea macho mimi hapa. Mama mimi nitakwambia lakini naomba usimwambie baba. Wewe una akili timamu wewe. Yaani uniambie mimi afu nisimwambie mzee funga funga. Unamjua vizuri na msikia wewe. Huo ni ujauzito na hilo kaa pembe la ng'ombe halifichiki hata siku moja. Umenielewa? Ulishaye kumuona mtu kabeba mimba tumbo alijaonekana. Sasa ndio uniambie mimba ya nani hiyo? Mimba. Hem niambie bwana. Unajua nanichelewesha mimi. Mama mimi nakwambia ujauzito ni wa ndoro. Wewe. Ujauzito ni wa ndoro. Yaani kipe katika kunidhalilisha leo hii wewe umedhalilisha familia hii. Wewe una akili timamu wewe? Na kati unajua yule pale ndoro yule pale babake ndoro na babako wewe ni chui na paka. Mama naomba nisamee. Nisamee kwa lipi sasa na kati kosa ulishalifanya? Nikusamee nini sasa? Usimwambie baba mama. Nisimwambie babako wewe mwenyewe macho hana. Yuko umejenga mazingira gani? Nikusamee kwa lipi wakati wewe ndio umeshauchokoza ugomvi kwa babako? Sasa sikia nikwambie. Yaani hayo matatizo umejitakia mwenyewe. Siwezi kukusaidia ngoo. Utakoma utakuja kujelezea na babako. Yaani mimi mwenyewe umenikera hatari ya Mungu. Sasa mama wewe ndio msaada wangu. Unaponiambia hivyo mimi nani atakayenisaidia? Mama naomba unisamee. Nikusaidie kwa lipi? Na nikusamee kwa vipi sasa? Mimi nitakusamea huyo mzee funga funga. Na unavomjua ukorofi wake. Lakini mama, si unaweza kuongea naye baba? Niongee naye vipi? Atanielewa kitu gani wewe? Atanielewa nini haya? Na wakati ile familia iloingia chui na paka hawaelewani hata kidogo. Sasa hayo mambo ya matatizo utakuja yaani matatizo umejitakia mwenyewe na utakuja kuyamaliza mwenyewe. Umenielewa? Yaani utakuja kuyamaliza mwenyewe. Wewe mtoto usikii. Sijui kwani em kutoka. Toka. Toka. Shenzi mkubwa. No. Yaani mtoto usikie hivi. Unajua mimi hapa kijijini kuna story nazisikia TCO maiki maiki. Yaani bora leo nilivyokuona uniambie tu ukweli. Sababu hata sielewi mwenyewe. Sasa hivi yangu, kipi ambacho wewe uelewe? Hebu niambie, kipi ambacho wewe uelewe? Kwa ina maana wewe ujui? Mimi sifahamu. Aya, kwa mimi nasikia kwa tuguli mjamzito. Mimi mjamzito? Eee. Mimi si mjamzito bana. Asa ndugu yangu unavonikatalia, kati mimi nasikia kwa watu mjamzito. Ujue mimba, si, ujue mimba haifichiki. Mimi sio mjamzito bwana hivi, sio mjamzito. Kwa unavokataa baadaye itakuja kuonekana. Alafu mimi ni mwanamke mwenzako isitoshe, unaweza kuniambia nikakuelewa. Sasa hivi mimi sinakwambia ukweli. Mimi ningekuwa mjamzito kwa sababu gani nisingekwambia? Mimi sio mjamzito. Sawa una mimba. Sasa nasema hivi, nitakalo kukuta usije ukanihusisha kwa jambo lolote lile. Nitakalo tokea usije ukaniambia lolote lile. Kwa sababu mimi yule pale ni mdogo wangu mimi. Niwe ni kaka yangu mimi. Sawa? Leo unajivua, sawa eh? Basi Sophie nisikize nikwambie. Sasa mbona unafika mbali? Kwa sababu mimi nakwambia kustawi utaki. Mimi sasa nifanyeje? Mimi nakuachie mwenyewe, utajua mwenyewe. Lolote litakotokea mimi usiruhusishe. Nisikize nikwambie wifi yangu. Naomba nisikilize. Mimi nipo tayari kukwambia kila kitu lakini naomba unisaidie. Mimi nitakusaidia ndio. Wifi mimi kweli ni mjamzito. Na mimba yenyewe ni ya ndoro. Ndoro? Yaani wewe ndoro huyu unamjua mimi? Huyu asiokuwa na mbele wala nyuma. Kwa kipi hasa wifi yangu unachokitaka kutafuta wewe? Wifi yangu naomba nisaidie. Mimi sina jinsi ya kufanya jambo lolote lile. Na nesi wewe ndio utakuwa msaada wangu. Naomba nisaidie wifi yangu. Nataka niwe katika familia yenu. Naomba nisaidie. Sikia nikwambie kitu. Pale ushajipotezea mwenyewe. Kwa sababu ndoro mwenyewe hana mbele wala hana nyuma. Na mimi cha kukusaidia mimi sijui kitu gani cha kukusaidia wewe. Kwa sababu sisi hatuwezi kuwa mtu ambaye ni mjamzito. Tutoje mtu mjamzito? Haya sasa. Ushajipotezea bahati kwenda mjini. Wenzio bahati wanaitafuta. Tena wanaitafuta usiku na mchana. Lakini ifi yangu, sumenaidi utanisaidia. He, nikusaidia nini mimi? Kwa mfano nakusaidiaje? Wafikiri mimi nataka ujauzito. Tunataka mimba sisi hiyo tulee soko na hatumjii babake. Le, yani tena usinihusishe. Tena ngoja aje mtu mwingine. Wifi yangu. Sasa mimi nakusaidiaje? Naomba unisaidie. Mimi mzee unahitaji kwenda mjini. Naomba unisaidie.
Yani katika watu ambao umejipotezea bahati, uwe mmoja wako. Yani mjini receive kwenye radio, kwenye matangazo, utapitisha sijui mjini kufanya nini, utasikia kwenye magazeti, lakini ndugu yangu usizani kama utaenda mjini. Kama bahati ulipoteza hiyo, usizani kama itokea mara pili. Mimi sina msaada wote kukusaidia. Wewe lia, machozi ya damu, machozi sijui ya nani imekula kwako. Sawa. Naomba unisaidie nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie kaka kwani wewe niende mjini. Naomba unisaidie. Asa mimi nakusaidiaje? Tukusaidia na mimba yako. Toa mimba tukuoe. Lasiva kwanza hapa amna kwanza muache. Mimi ndio wewe ni wewe. Yaani umeniuzi. Tena umeniuzi, unajua mwenyewe. Tena imekula kwako. Muangalie. Ushajipotezea wewe. Surprise nimekwambia au? Yaani umenilipa. Akia Mungu na mimi kakaangu napo utulipe huko mjini. Nikapaone. Safishe tu macho. Usijali utaenda mjini, mimi si nipo. Yaani zaidi, wewe utakuwa mwarabu, sio mzungu. Yaani umekuwa mzuri, kila mtu atakushangaa. Ah. Haya bwana kama kweli. Ila pata msingi. Eh. Hizi zawadi hizi zote ni za kwangu au za nani? Yaani usijali, tukishatulia kuna vitu vingi, kuna vya kwako, kuna vya wifi yako mo. Yaani nimefurahi, yaani nimeenjoy. Ile anafuta kuona. Na sikutajia kama atakuwa na leo. Hata kwa usinipigia hata simu jamani. Simekwambia surprise? Haya tuondoke. Karibu bwana. Asante. Yaani nimefurahi. Unasemaje huko baba? Yaani wewe acha. Ah. Mambo mengi nasemaje? Nimetokea kule nilipotea unajua. Mama Kipe. Mama Kipe. Abe. Njoo na mwanao. We Kipe. Ah njoo. Hebu naomba uniambie yale uliniambia ndani ni ya ukweli. Mwanao ana ujauzito. Kweli si kweli uliniambia? Baba Kipe, kama jinsi nilivyokuelezea huyu mtoto ana mimba na nimembana jua kumbana huyo mtu hajanitajia hata kidogo mwenye ujauzito huo. Au mchumbake? Sio wa mchumbake, wa mchumbake wameonana lini jamani? Kipe, naomba uniambie kwamba ni kweli mjauzito. Na hiyo mimba ni ya nani? Wewe. Hivi unafahamu kwamba ni mchumba mtu? Na unafahamu kabisa kwamba mimi na mama yako na wajomba zako tumeshachukua mahali. Sasa ulishindwa nini kuvumilia mpaka unakubali kupata ujauzito? Kwa nini unataka kututia hivi sio wazazi wako? Wewe ujauzito ni wa nani? Mweleze sasa baba yako huyo. Naomba uniambie kwamba huo ujauzito ni wa nani? Wewe. Wewe ujauzito ni wa nani? Mama, mama. Ni nani? Mama mimba. Ndolo. Ndolo. Ndolo mtoto ameza nikupatie. Hivi wewe unajua kabisa kwamba sisi mzee tukupatia mtaani? Hapana, mtoto wangu. Sasa hivi wewe. Sio sababu mtaani. Unajua wewe unajua tumepata mtaani. Ninyo mama. Sasa mimi. Mume wangu utapata kesi. Baba sisi. Tulia kesi. Utapata kesi. Utapata kesi. Na wewe mke wangu unatotaka nikwambie kitu kimoja. Wewe na huyu neno moja. Hebu toka zone ndani. Na hata nikoma huyo ndolo pamoja na babake. Kwa nini utakutia aibu mimi? Mimi ndio nikupatia sipatani naye na mnafahamu mimi na ndugu yangu hapa. Ha! Ukisomesha mtoto wa kike, basi umesomesha familia nzima. Ndio hii unasomesha hii jinsi kupata wana social hizo kupata mimba tu. Hamna kitu kingine. Sasa mimi ngoja niende kwa mwenyekiti. Eh, wewe kusomesha mtoto wa kike basi tayari unakuwa umesomesha familia nzima. Si kweli mimi kauli naipinga.
Mtoto mingi ya kike sikuzi haijali wazazi wao wanasomesha, inapata mimba kabla ya kumaliza masomo. Huko ni kusomesha familia huko. Kama sio kauli ya uongo, hii kauli wafute uongo. Shenzi. Ndio maana sisi wana sisi wazazi wazima siku zote sisi tunyotoa wa kike, tunalea mitoto sio kwa na baba. Afu ukimsomesha mtoto mmoja wa kike, umesomesha familia. Kusomesha kwenye ndio kupata mimba ndio kusomesha familia. Kauli inaifuta bwana hii. Lazima walipe fidia, walipe nenda kumpelekea yule. Lakini humu ndani leo nikirudi huko hamkaliki. Hiyo mimi nazungumza kweli. Sasa mdogo wangu nisikilize swala moja ambalo mimi limenifanya nimerudi huko nyumbani. Swala lenyewe la huyu yule nani yule binti yule na kipe. Ile posa yangu niloitoa ile. Safari nimejipanga. Nimekuja kumchukua kabisa kama wanafanya sherehe, kama siji ndo harusi, kama wananipa, wanipe niondoke naye zangu mjini. Yaani huko nimejipanga vizuri. Na watu wananisubiria vizuri. Ndio swala loleta hapa. Yaani ni swala la furaha, la amani, wewe kuruka tu vigelegele, chereko chereko na nini mdogo wangu. Ndio swala kubwa ambalo limekuja nalo hapa nyumbani. Sawa, sikatana mawazo yako, lakini kwa sababu ungekuwa unajua haya yote yasingetokea. Sasa mdogo wangu hapo tena unaanza masuala mengine, unaanza yani unaanza kuna sanasa kama sibimbo. Nimekuja na mambo ya furaha. Tena wewe unaanza nini sasa? Mbona unataka kunyongonyesha na mimi? Yaani jinsi ulivyokuja nilikuwa na furaha sana. Yaani sana tena zaidi ya sana. Lakini kuna kitu kingine jinsi kwa kinaniuma katika nafsi yangu. Kitu cha aibu sana. Una sita kasi bia ifanye kazi vizuri. Hapo unataka kunitia simanzi tena mtapo nimekuja na furaha mdogo wangu. Niambiwe kuna nini? Maana naanza kuongea kwa furaha kabla sijafika mbele unaanza kunikatisha. Niambiwe kuna nini kimetokea? Sijui nianze kuelezea, ni sijui nianze mbele, sijui nyuma, sijui ene, sijui lakini mitu ni kwa mbele. Hapa bwana mambo yameharibika. Kivipi? Kama ifuatavyo. Yule kipe ni mjamzito. Kipe huyu mjamzito? Kipe mjamzito. Ujauzito wame utoa wapi? Na imekuwaje kuwaje? Yaani na upole wote watu wamefanya mabadiliko. Yaani tena zaidi ya mabadiliko. Kwa sababu umeta mwenyewe mambo haya, yaani nilivyoyasikia na nilivyonimfuata mwenyewe kipe mwenyewe nilivyomuuliza, ni hata sikuaminiamini, yaani nikawa naona mipicha. Sasa nikasema sasa mdogo wangu kija huko nitamwambiaje? Sasa pia tunafanya nini? Kwa sababu mwenyewe kwanza naona aibu. Kipe. Ni nani wamempa ujauzito huo? Kuna kijana fulani hivi, yani yuko yupo la fulani mboya fulani hiyo kijijini hapa. Yaani sio hata kipi kachanganyi na nini jamani. Kijikosea bahati huyo mwanamke yule. Angeenda mjini angenenepa angekuwa mzuri. He, na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani kipe ninavyomjua mimi na upole wote ule. Sikia kaka nikwambie, cha msingi usinilaumu sana mimi au usifanye chochote cha ziada kwa sababu unajua kaka yangu una hasira sana. Wewe tu hapa cha msingi tu unisamee basi. Tunalifanyaje swala hili kwanza? Haiwezekani wanifanye mabadiliko mimi. Cha msingi hapa twende tukachukue tu hela yetu. Unajua muda wote mjini nimekaa, mawazo yangu yote, mipango yangu yote nimeipanga, nimejiandaa kwa kila kitu kuhusu kipe. Alafu nakuja huku mabadiliko. Ah. Dunia sasa hivi inaenda wapi? Siamini kabisa kama kipe na upole wake, yani ninavyomjua mimi kipe. Wewe unasema tunaanzaje kwenda kwa mamake kudai hela? Kama tulivyopeleka na kama ndio tunapenda kufuata hivyo hivyo. Kama tuliweza kupeneleza kupeleka hela, pia tushini kwenda kuifuata, sawa kaka? Umesikia? Mimi kwenda hivi nitaweza kweli? Tunaenda kwanza, sisi tunachelewa. Kwa hiyo unamwogopa nini? Tumpate hivi. Hapa. Yaani hakuna chochote. Hakuona kwa kulogwa. Ulanzi au nini ile maji meupe? Hakuna chochote. Inuka hapa. Tuende tukapate hela. Kwa sababu gani hawezi kutufanya jambo la ajabu? Ila mimi leo imeniuma sana yani. Nimechukia. Tuondoke. Nafunga. Ah, mwenyekiti. Vipi jamaa? Bora nini bora pia? Ah, bwana wewe. Shida ni matatizo ya dunia. Ah, hivi na wewe shu mambo yani imekuwa tena. Kulikoni huko? Bwana mwenyekiti wangu kitongoji, mimi nimekuja na shida kubwa. Ah, nini tena? Nadhani unamfahamu zaidi kupata idea yako. Ah, nafahamu sana. Sasa yule mwanawe Ndolo amempa ujauzito mwanangu mimi. Amempa ujauzito. Na mimi tayari yule mtoto nimeshampokelea mahali na yule mchumba anatoka mjini. Kwa kishani haribia kabisa mwanangu. Sasa wewe taarifa hiyo ulizopata. Babake vipi? Taarifa nazo? Babake kama mkali kweli. Yaani namueleza bali hizo kaja juu kweli. Kwa nini ulipotakana sisi tulikuwepo? Sisi ni wazazi. Sisi na nini? Mambo chungu mpaka kasi pale bwana kaongea.
nikaona mimi bora nifuate sheria nende kwa mwenyekiti wa kitongoji. Unaona? Vinginevyo bwana kwa vita. Ah, hivyo vitu haifai bwana, funga funga, haifai kabisa. Ulichofanya jambo la busara sana. Kwa sababu umefuata sheria. Eh? Na mimi ikiwa ndo mwenyekiti wa kijiji, nitajua nifanye kitu gani kuhusu swala, kwa sababu mimi mwenyewe sipendezi swala kusema kweli. Kwa sababu mimi nitakitaka tu pesa tayari. Eh? Kwa sababu kama biashara kesha biashara yako. Kwa hiyo ukifanya itabidi hapa lazima arudishe gharama zako. Ndio ninachokitaka. Hey. Alipe gharama, nimrudishie yule bwana. Hey. Halafu na fidia ya kuniharibia mwanangu. Na mke achukue tena aende kwanza. Eh, hey, ikiwezekana. Ndio nadhani namfanya mwewe. Sana. Wanafunga funga bwana, nimekuelewa. Hey. Na mimi kwa sababu ndio mtu wa serikali. Hey. Na matatizo ya kijiji lazima mimi ndio niamue ili ndugu yangu nimefika. Sawa sawa. Bwana Togola Gamale. Hey. Mimi nashukuru sana mwenyekiti wangu. Na kutumaini na kuamini. Isije kawa vita kubwa sana pa kijijini. Ah, afika funga usifike huko bwana wewe. Haya bwana. Nimecheka choko kufurahi lakini mwenye kitu umenifurahisha. Mimi natambua hilo. Haya bwana. Tumejifuata tu mzigo wetu, sawa, mambo yenyewe yashalipika. Hakuna kitachofanyika. Tupe tu hela yetu basi. Yameharibika kivipi anko mfano? Eh? Hata ujui. Sasa ningejua mimi ningeulizeni. Yaani mama, mimi nimetoka mjini, nimeajua mambo ya kijijini. Sembuse, mwanao sana mimba. Lejeni hela yetu. Sikia nikwambie makipi. Hizi habari kijiji kizima hakuna asiyejua. Kila mtu anajua. Nakushangaa ujui, afu ni mwanao. Hiyo mimba kaibebea wapi ndio ujue kama hichi kijiji kimejaa umbea na unafiki. Wameshajua kama mwanangu anataka kuolewa aende mjini, wanaanza kumletea masuala ya umbea. Mwanangu hana mimba. Huyo kipi mwenyewe unamzungumzia hapo? Nimekutana na akaniambia kwamba yeye ni mjamzito kweli na hawezi sina kuolewa. Kwa hiyo cha msingi, mtoto sojua. Hebu nisikilize, haina haja ya maelezo jamani. Kikubwa sikishajulikana au? Eh. Basi hicho tu. Sasa kwa hiyo kwa sababu nyinyi mmekuja hamna heshima. Heshima mmeziacha barabarani huko mlikotokea. Na wewe una ustaarabu wako wa mjini unaoleta hapa kijijini. Hela hakuna. Ushanelewa. Hela sito utanishikia paka. Hiyo hela mimi sijala alokula babake ndio mje kumsubiri. Hayo maneno mje kumsubiri mueleze babake, lakini sio mimi. Umeelewa? Hapa sio benki ya kwenda hela. Hiyo hela ya posa ndio mtakayotoa, mimi nitakarudia mjini. Utarudi kwa miguu. Hela yangu mtatoa. Hapa sio benki, mjije kuweka hela benki hapa. Hivi makipo utaka kunidhalilisha, si ndio? Unataka mdogo wangu pia aende mbaya, si ndio? Kukudhalilisha hiyo vipi? Sasa wewe sikia, utubambikie mizigo. Ule ni mzigo ulikuwa tumebambikia. Sasa nyie bwateni, mkitoka kubwa tayari hapa mnamaliza na kumuta miguu yenu mnaondoka. Hapa hakuna hela. Hapa sio benki pa kuhifadhi hela, sawa? Mama. Haya masuala hela msubiri ni baba yake mje mwambie, lakini sio mimi. Sikia nikwambie kitu mama. Hela utatoa na mtotoa hatuwezi kumuua. Hatuwezi kumuua mtoto mjanja. Hizo so hela lazima. Wewe unajitoa kwa upatie hapo. Hebu wewe huyu mnafiki sana. Wewe unamsikiliza huyu? Huyu mnafiki sana huyu dada yako. Nisikilize. Usimuite mnafiki, sawa? Ni mnafiki. Nitamwagia maji nyumba hii mdondoke huko ndani. Mtu wewe mwenyewe unashindwa kujimwagia maji ukamwagia maji. Wewe mtijibu mdogo jeuri wewe mama. Hela utatoa. Hela utatoa. Cha msingi sisi tuondoke. Ila nyinyi cha moto mtakipata na hela mtakuja kutoa. Hatuwezi kuwa sisi mzigo. Umeshinda kuvuta mwana mpaka haja kupata ujauzito. Wendeni bwana. Atoe iti na mjini aende. Utachana ila hela utatoa huyo. Hela itoki. Wendeni kwa kwenda hata kuna ombea hapo. Wewe umeo utakushinda ina maana unakosa hata ndoa. Hela utatoa mama dira kamkanga. Wendeni kwa mafisadi wakubwa nyinyi. Mlokosa haya. Yo, nakuja kunjezea jenzi anze hapa sasa hivi. Hela hakuna hapa na nini kituo cha kwenye hela. Bwana Ndolo. Ndio. Yeye ametoa malalamiko. Sema malalamiko, sema mashtaka. Kwa wewe bwana umempa ujauzito mtoto afungafunga. Na binti yule tayari kishatolewa pesa mahali. Ana mchumba wake.
Sasa wewe bwana umeharibu duka la watu, sio umeharibu duka lile. Mwenye mchumba analalamika akaja kutoka kwa babake funga funga, bana baba vipi? Binti amesema namwozesha sababu na mjomba atakuaje? Huyu mtoto ndolo huyu kananiambia binti yangu. Duka sharibu duka lipana sema hivi, naomba unaweza mtaka mikibiti arudishe pesa za yule aloolewa. Pesa zote za uchumba za bwana urudishe. Mbona usharibu duka la watu sasa? Kwanza nikwambie. Yaani kati ya wazee nilikuwa naheshimu hapa kijijini. Wewe ulikuwa nafasi ya kwanza. Kwanza unaheshimu? Sikuheshimu ndio. Kwa sababu gani? Mambo gani unaniambia sasa? Sasa ndolo, mimi nimeitoa mashtaka kama ndio mwenyekiti. Mashtaka hata ungekuja malalamiko pia ningefanyia kazi. Bana funga funga ita mashtaka kwangu. Lazima nifanyie kazi. Lazima unikuite kwa sababu ndio mlalamikiwa. Unajua bwana funga funga nimemwangalia sana. Yaani amekuwa siku hizi akinifuatilia sana yani hapa kijijini. Yaani yeye ndio mzee wa kunichunga mimi, wa kunyangalia kila kitu ninachokifanya, yeye amekuwa mtu wa kufuatilia. Sawa. Naona siku hizi sasa na wewe umeungana na funga funga, si ndio? Hivi ni swali dogo. Hapa kijijini kuna vijana wangapi? Kwa hiyo vijana hapo wavulana tele wa kiume hapa. Mbona hakuja kuleta mashtaka mtu mwingine? Aka utamko wewe ndolo. Sasa nasema hivi, ile sio mimba yangu. Na kama angekuwa mimba yangu ingekuwa kwangu. Ile yake ndio maana imekuwa kake yeye mwanae. Na wewe nao ushanga kuniuzi. Tena ushanga kuniuzi. Sasa sikiliza. Tena sasa vituli. Sasa ngoja kwanza. Wewe nisikilize tena. Ile mimba sio yangu. Na tena imekuwa vima yeye huyo mwanamume mchumba wake huko mjini huko kuja kumtoa posa, imekuwa ni vema sana sababu kama na mimba si hata wakaile na mchumba wake kijiji huko mjini huko. Kandolo sasa weka mwanabisha bana, mimi bana tamba karatasi ende mbele huko. Sawa, yani umpe karatasi, umpe barua, umpe utajijua mwenyewe. Kwanza nakwambia simuni usinitoka na kijiji kile uchao cha kijinga jingi chakala pili unajua chakala pili. Kwanza mkuja ndio utaona unaacha silamu mwenye kiti. Mbona kwa mwenye kiti umetoa silamu mkononi? Mimi sijui mwenye kiti mwenye kiti gani, mwenye kiti utakuwa wewe. Mwenye kiti utakuwa wewe. Amesoma kiti. Wewe sio mwenye kiti. Wewe sio mwenye kiti wangu. Tazama na kiti yako. Kwa hiyo unavunja sheria mbele sheria, si ndio? Yaani mimi kokote kule naharibu. Halafu hapo ongea unaongana mwenye kiti. Mwenye kiti wa kijiji chako. Hapo nyumbani kwangu, hapo ni serikali unajua. Mimi tuko chini ya serikali hapa. Ningekushtaki unajua ndolo. Eh. Serikali utakuwa wewe? Mimi nani? Serikali utakuwa wewe? Yaani mimi siogopi cha nini nikama karibu naharibu. Tena usiniuzi nitakucharanga wewe mzee, nitakucharanga charanga. Napunja mimi kwa sababu naona kuja na punja. Na kuja kokote kama kuja na kushia tutaona. Sasa mimi na wewe ni mkuu nani serikali nani? Sasa mimi na bwana mwana kufunga. Ndio kama inakufunga. Wewe kunifunga mimi mwezi. Naona roho sasa. Wewe nenda. Hata ukulalo mako utakuwa na jela kwa sababu. Wewe mzee wako nitaonyesha. Sasa utafunga na kusumbui mimi. Utakuwa na nenda kwa mimi na kusema nikufunge wewe. Mwalimu sasa wewe. Kanani? Basi ndio hivyo mume wangu, kama jinsi nilivyokuadisia. Hawa watoto wamekuja asubuhi yeye pamoja na dada yake, wametukana, wametukashifu hapa hatari kwa vile visenti vyake vile alivoleta. Anahitaji pesa yake. Kwanza labda nikwambie kitu kimoja kwamba matusi yule mtukana yote mwenyewe tena mara 100. Unanielewa? Wewe mimi huwezi kuniletea uhuni. Mimi ni muhuni sana. Na mimi kabla kuliki kijijini nimefanya kazi mjini. Uhuni wa aina yote nimefanya na nimefanyiwa mimi. Sasa wewe huwezi kumtisha wewe rafiki yangu. Unanielewa? Na ujauzito sio kama nimemtia mimi. Ujauzito kachua na mtu mwingine. Na mpaka sasa hivi kesi kwa mwenyekiti kitongoji. Kwa nini kwa una busara? Vijana siku hizi sio huni, mnafanya mjafanyiwa ndo maana. Na mimi nikiwakuta hapa nikiwachanga-changa mapanga hapo. Yaani ungewaua. Wamechamba hatari ya Mungu na mimi nimekuta. Hata sijaregelege. Kikubwa mzee. Mimi nimewasikiliza na nimewaelewa vizuri sana. Kwanza mama tusameane ya asubuhi yote yalotokea. Usije sisi wenyewe binadamu. Unajua mtu unaposhikwa na hasira binadamu unagathirika. Unafikiri kama tusi. Ah, mzee wangu ndo maana nasemea binadamu niligathirika. Unajua mambo mengine mtu anakufanya ufanye kitu ambacho hujatarajia. Kwa mimi nilikuja pale asubuhi tukamkuta mama kuongea na yale, mimi naomba yaishe. Mama naomba kwanza unisamehe kwa hilo. Kwa sababu sijakusudia. Ni hasira tu zile. Kwa hiyo mtu anapokunywa pombe anaenda kutukana, na maana imetukana pombe kama tukatukana yeye. Ile pombe. Hapana. Mbona watu wengine wanakunywa pombe na wanarudi nyumbani kwa vizuri tu? Huyo kakusudia. Basi mimi naomba yaishe. Yale ubinadamu lotokea asubuhi mama yaishe. Hapa tuongelee masuala mengine ambayo mimi nataka pesa yangu. Sio hela senti bwana, ile hela nayo rafiki yangu. Hela kwangu mimi ile hela. Wewe unajua sio hela wewe. Kwa sababu haiwezekani mimi nimetoka mjini.
Kule mjini nilipojipanga nimekwama huku mimi nakuja kuchukua jiko langu. Kwa kama nimekuja kumchukua mke wangu mimi nirudi naye mjini, haiwezekana kuja huku nirudi naye na mwanamke kule hata siku ngapi hizo sije zaida hazijafika tayari. Sasa kile kitu watu tutashangaa kimetoka wapi? Eh, mimi hela yangu tu irudi, sio hela senti vile maana hela bado hela. Ndio hela hiyo. Rafiki yangu. Sasa sikiliza, vile senti vyako mimi nitakurudishia. Eh, zirudi tu, zirudi zote. Kwa hiyo ndani ya siku 7 rudi uchukue vile senti. Sawa. Nazije kama li, yani zirudi kwangu kama zilivyokuwa. Na nauli juu. Sawa. Unajua hizo hela bwana. Zije. Hapo tutaelewana. Tunashambia unapewa jamani. Tatizo hela zangu kwanza. Eh basi tumeshamaliza ndugu yangu, ondoke na panga. Panga la nini mzee wangu, basi maongezi tunaongea. Mapanga mngemtokea na maneno mmeshindwa kumlea kabeba mimimba ya ajabu kwani. Unamwona eh? Unamwona? Hayo matusi. Anaanza tena kashfa za asubuhi na sasa kwani uongo ni mungia uongo. Nasema ondoka kabla sijakutahiri na meno. Mimi naenda sawa. Wewe nenda. Kwa sababu hapa sija kwa ugomvi. Nimekuja kwa hela yangu. Na yule dada yako mwenye domo kapi ndo agunia yule. Mwambie. Dada yangu hajafanya kosa, mumseme mwaneno alomfanyia mabadiliko. Bana, bwana basi nenda. Mabadiliko hayo vipi? Si lile tumbo. Ambi baba nani? Wewe tumbo una. Fanya na karaha. Tuone una midomo michafu wa watoto asubuhi, yani wewe ungewaua leo. Ah, chokochokote dada yake yule. Yani mtoto yule fisadi yule. Na yule hali mpaka uze mwili. Unamtia mimba mtoto afunga kitu gani? Sikiza nikwambia baba. Yaani kwanza hizo habari hazina ukweli wowote. Sijamtia mimba mtu amzifunga funga wala nini. Ah, sio mimi nakuuliza wewe. Wakati unajua kabisa mimi nafunga funga hatuelewani. Tuna magomvi yetu. Wewe kilichokufanya mpaka unamtia mimba mtoto afunga funga nini? Baba na hizo kwanza hakuna ukweli wowote kuhusu jambo hilo. Umeona? Yaani unanisingizia tu. Mimi sina mahusiano kabisa na mtoto wa bwana funga funga. Ina maana nayasikia ni ya uongo. Ya uongo. Alafu mzee funga funga amekuwa akinifuatilia sana mimi. Ah, sio kukufuatilia. Mtu bwana anakunyima ugali, akunyimi maneno. Mimi nimesikia na majirani zangu kwamba moja mbili kama hayo inaikwambia kwamba wewe umeshamtia mimba mtoto wa funga funga, kati mtoto wa funga funga anamjua babake mkorofi. Ana baba sikiza. Mimi sijamtia mimba mtoto afunga funga. Yaani yeye anaongea tunapojisikia kwa watu. Ila kikweli mimi sina mahusiano na mtoto wa mzee funga funga. Mtoto asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Sasa wewe hapa leo unalalamika kapitia hapa katokea hapa, kapitia hapa katokea hapa. Huko kulukaruka kwa kokote. Lakini siku ya kudakwa na kuweka jela, mimi nitashukuru afadhali nipumzike. Wewe ndio kale ugara bure huko. Sasa nifanye nini? Na wewe usikii. Sio wewe na maana ndo. Wewe unamsikia simba kabisa analia, wewe unamfuata kule kule. Akikukamata si umetaka mwenyewe. Wewe nenda. Nenda huko ndani kapumzike. Mimi ninakwenda kwenye vikao vya chama. Lakini litakalo kupata kwa mwanamke yule, shauri yako mwenyewe. Maana kwa wewe usikii, mtoto asisikia la mkuu uvundika mguu. Bora ukaozee jela ukalogalwa bure. Baba kuna koli wote. Mbona ni nimekuja hapa wakubwa wa falme. Lengo na nia ni kutaka munitengenezee mzimu. Kuna kijana anaitwa Ndolo. Amempa ujauzito mjukuu wenu ambaye ni mwanangu. Sasa sitaki nimwone machoni mwangu. Kwa sababu amekuwa mkorofi, mjeuri, mkaidi yeye na babake. Naomba mumalize. Naomba majibu. Naomba majibu.
sana mizimu. Hapana, mizimu, ninaomba mzimu mwanamume sio mwanamke. Amekuja anataka kukuoa. Sasa yote ya nini? Nimesikia kwamba yani alivyokuja akaambiwa watu usijua na mimba sio kitu gani. Basi ule bwana ule akaja kwenu. Akaja kudai nini? Ela yake alikosa kwa sababu una mimba. Yeye asitambua ni kweli. Maana kweli una mimba lakini hayo yote sijui. Ila kweli tunajua kwamba hiyo mimba si yake. Yani yeacha. Najuta. Yule mwanaume kweli kanikataa. Anasema kwamba ujauzito yeye haumuhusu. Na ujauzito ni wa ndolo. Wewe hujatulia shughuli yangu. Mwanaume kaja akatoka mjini, kakuahidi vitu vizuri, kakwambia mtulia, mtoto ataenda kukutunza, sio kitu gani, lakini wewe hujatulia. Tuko tunasema hapa mtoto afunga, katulia mpole. Yaani watu wako kwa kusifa, lakini sifa hizo sababu pana magaraji chini. Muona yule anamwaga maji chini, sio kwenye kisima, yule anamwaga chini, afu anatarajia kuyachota tena. Muona yani ulikuwa umetulia chogangu sisi tunapondwa tunatukana tunafanya hivi lakini wewe ndio uko ponapewa sifa zaizi hivi unakuwa hivyo. Yani shoga yangu najuta kutoka na humo ndani nikiingia nikitoka maneno. Yani yule mzee. Ehe, nimekumbuka. Ni mmoja kitu kimoja. Alafu juzi wakati natoka kusanya kuni kule polini nikakutana na baba. Na mzee funga mwambie anakimbia nikatoka huko polini yani anakimbia. Asa mimi kawa namshangaa, nimesimama pale njiani namshangaa. Nikasema, mzee vipi? Yaani alipokuja ni ile, yaani kama sio kwa mzee, mpaka mimi nikakimbia, nikamwambia nakimbia. Sielewi mzee, bani saidie, nisaidie. Akaja akanikamata, nikakaa naye chini nakwambia, unaona? Asa yule mzee, maana tunasikia sikia fununu kwamba yule mzee sio yuko. Hebu bako mchawi. Hivi labda nikuulize, umenisimamisha hapa kwa ajili ya kunikashifu ama vipi? Hivyo wewe babangu mwambie babangu mwanga alikuja nyumbani kwenu kuanga. Sio kama nimesema mwanga ila nimekuuliza kwa sababu nimemuona pale wakati anakimbia. Maana mimi ndio nilomuona. Ana mtoto anamuona kwa sababu gani? Ngoja shuga mimi nitakutana naye kama siku zote amekuwa ganga. Maana wewe hebu nisikilize. Naona maneno yamekuishia ndio maana unanitukana. Babangu mchawi, babangu mganga alikuja kukuloga. Alikuja kukuloga. Eti yeye babako amekimbiza sijui nikulini huko anakimbiza sijui nini na nini na nini. Wewe wapi na wapi? Wapi na wapi? Hivi kwa nini kijiji hiki mnapenda kutufuatilia? Kwa nini mnapenda kutufuatilia? Mambo yangu mimi. Lazima muambiwe. Yaani kama mnafanya kweli lazima mama babako akasemwa. Kijiji nilipona hapa nikaona nikajua kweli, yani kweli babako yule. Kama sio mchawi mganga. Wewe shika adabu yako wewe. Mkali hivi basi mtu kitu kiongame cha kunwa. Eti kitu kimekuwa cha kweli. Hivi labda nikuulize, wewe uambie mwanga utakubali? Uambie mwanga utakubali? Kijiji kizima nipapata mimi habari nzima mimi eti mimi nimepata mimba.
Hivi mke wangu, hili swala la mwanetu Ndolo kumtia mimba mtoto wamba nafunga funga, wewe unalifikiriaje? Mimi nilifikiriaje mme wangu? Wewe tena mwanaume hapo utajua jinsi gani ya kufanya. Mtoto ameharibu sana huyu. Anamjua kabisa funga funga ukorofi wake, lakini kenda kuharibu pale pale. Wakati anajua kabisa mimi nafunga funga tofauti. Sema tuharibia huyu. Yaani katafutia matatizo makubwa sana. Hey, ukorofi wa funga funga. Balaa kubwa nakwambia mke wangu. Sasa tutafanyaje mwanangu? Mimi huyu mtoto mimi naombea mke wangu lolote limkute. Hey, usifanye hivyo mke wangu, sio vizuri. Usifanye hivyo vipi bwana, ukati huyu mtu katafuta matatizo? Sio vizuri lakini. Si anajua mimi matatizo na funga funga. Usiseme hivyo. Acha niseme, kumbe niseme vile. Ah, acha niseme. Mke wangu nimesahau. Lile jogoo kubwa leo ilibidi lileo lichinjwe kwa sababu leo mkwe wangu anakuja. Na kweli mme wangu, yani sijui umegafirika kitu gani. Ningempikiaje milosti mkwe wangu? Ah, sio hilo hapo lile tete ya uzito hilo. Yaani nakwambia hichi kiukuta hichi anakimaliza. Kila saa unamwona anachukua miudongo anakula. Yupo mkute matemamati tu, kuti ana kichefuchefu. Sasa hivi kwa taarifa yako na paka kamasi ukuta mzima. Bora hivyo utakofa umefanya. Kwa hiyo kila kimeja udongo anakuta unaotelezi. Kwanza sitaki wewe siku hizi upike. Kwa sababu anakohoa ovyo ovyo mama makozi ovyo. Asije kachanganya nani makozi kwenye mlenda akaongezea nani utelezi bure. Hivi labda nikuulize wewe mama, huyo kakaangu aliposema tangu analeta wewe mwanamke mpaka sasa hivi kwa? Sio anakuja? Wewe subiri sasa umeone mwanzako ambaye alikopo mstaarabu hataki kutuvunjia heshima hapa kijijini. Anakuja na mchumba wake mzuri, tutacheza sherehe hapa kijijini mpaka watasema hiki nini. Lakini wewe kwa kutokusikia kwako wewe. Mke wangu kulonga longi nina safari ya kufa mama faheri faheri. Hiyo nilipandia nicheze kwenye ngoma yako kile kitu mtia hivi. Sasa ninachozungumza kitu kimoja. Sasa hivi mkanu naomba siataki nani kutokula maharage kila siku ya Mungu maharage. Kasa mnataka mnikomoe. Tukukomoe kitu gani? Kama unataka nyama kwa mwoda wako alokutia mimba hapa maharage kwenda mbele. Yaani hapo umeonga. Hey, jamani wageni hao. Karibuni. Asante. Salamu. Wa alaikum salaam. Karibu mwanangu. Mwanangu. Karibuni. Vipi mmeo? Umepesha mwoyo? Chumba yenyewe.
Baba. Wewe umekuwa? Go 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 go
Mdogo!